kubwa katika sifa uliyetuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe Yesu, wewe takatifu mwenye kuogopa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako,
Pesa makama risasi. Risasi ndani ya maji. Risasi ndani ya maji makuu. Bwana katika miungu yote. Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu. Mwenye kuogopwa katika sifa. Uliyevuma yetuma kwa upepo wako. Bahari katumikisha adui. Wakazama kama risasi. Risasi ndani ya maji makuu. Bwana katika miungu yote. Ni nani aliye kama wewe? Katika utakatifu. Mwenye kuogopwa katika sifa. Uliyevuma kwa upepo wako. Bahari katumikisha adui. Wakazama kama risasi. Kama risasi. Risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu. Wewe mwema. Wewe ni mwema sana. Uinuliwe.
Umetenda mema. Amen. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu anayetenda mema. Mungu wetu ni Mungu ambaye amejawa na wema. Mungu wetu ni Mungu ambaye amejawa na fadhili. Mungu wetu ni Mungu ambaye amejawa na msamaha. Haleluya. Mikono yako mwambie Bwana, ninakutukuza. Ninalihimidi jina lako Mungu wangu. You have a reason to exalt the name of the Lord. You have a reason to magnify the name of the Lord. You have a reason to exalt the name of the Lord. There is no other friend like Jesus. There is no other friend like Jesus. Who is greater than our brother? Amen. We worship you, Jesus. We exalt your name. We magnify your name, everlasting Father. How we magnify your name, O God. You are our good shepherd, everlasting Father. Good God who never fails us. The good God who heals our soul's diseases. The good God who speaks than our brother. In the name of Jesus, we worship you, O God. Thank you, Lord. We magnify your name, O God. Thank you, Jesus. There is not a friend like the lowly Jesus. Yeah. No, no, there is no other friend like Jesus. No, no, yes, I want us to mean it from our hearts that there is no other friend like Jesus who seeks greater than our brother. Hallelujah, Lord. I have no other friend like you, Jesus. Oh, I have no other friend like you, Jesus. A friend like the lowly Jesus. Hey. Oh, not to I. No, not to I. No, not to I. Oh, there is not a friend like the lowly Jesus. Oh, not to I. No, not to I like you, Jesus. No. Jesus, at your shield.
there is no other friend like Jesus, who heals our soul's diseases. The Lord who makes ways where to be no way. The Lord who guides, the Lord who orders our steps. Lord, we mark it for your name, because there is no other friend like you, oh God, who puts our hearts, who raises us everlasting Lord, who renews our strength every morning. There is no other friend like you, Jesus. There is no other friend like you, Jesus. There is no other friend like you, Jesus. There is no friend like you, Jesus. There is no other friend like you, Jesus. Hatujapata mwingine kama wewe Bwana. Hatujapata mwingine kama wewe Mungu wetu. Yesu unajua shida zetu. Wewe ndiwe pekee unayeweza kutuongoza. Oh God, we worship you. We magnify your name, oh God. We enthrone your name, our Father. Oh, tunaleta sadaka zetu za sifa mbele zako Mungu wetu. Kuna miungu mingine iliyo na mifano yote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Yes, Lord. Nitapiga sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu. Hastahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipoke. Oh, mtakatifu na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Oh, ninaleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipoke. Mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Tunaleta sadaka zetu za sifa kwako Mungu wetu. Liimidi jina la Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana kuletea sifa zote kwa yale umetenda na yale utatenda. Bwana, tunakuletea sifa zetu. We confess it with our mouths that Lord, indeed you are great God. We confess this morning, everlasting Father, indeed our Father, you are our God. Father, we worship your name. God, we worship you, Jesus. Receive our worship this morning, oh Lord. Our worship this morning. Lord, receive our worship this morning, Lord. We worship you, Jesus. Jehovah, we give you hearts. Nainua mikono yetu, tukisema Ewa, kaniokoa kutoka mautini. Ninasema e Bwana, ninakiri uwepo wako. Oh, wewe watosha. Nainua mikono yangu, nikisema e Bwana, kaniokoa. Ninasema e Bwana, ninakiri uwepo wako.
mikono yetu tukisema e Bwana katuokoa kutoka mauti. Tunakiri uwepo wako Bwana. Tunasema e Bwana tunakiri uwepo wako. Imba Bwana, Bwana, nimekuja kwako. Linua jina lako, kwani wewe, kwani wewe watosha. Wewe furaha yetu. Imba Bwana, Bwana, tumekuja kwako. Ulinua jina lako, kwani wewe, kwani wewe watosha. Wewe furaha yangu, wewe furaha yetu. Mikono yetu tukisema e Bwana katuokoa kutoka mautini. Oh, tunasema, tunasema e Bwana tunakiri uwepo wako, tunakiri